Ah, karibuni sana. Karibuni sana ndugu zangu. Naamini wote mnanifahamu. Sina haja kujitambulisha kwenu. Nawashukuru sana kwa kufika kwenu katika tukio ili adhimu la kumvisha pete mke wangu mtarajiwa Isabella. Na baada ya hapo tutakula, tutakunywa na kufurahi. Asante sana na karibuni sana. Weli nandilia wangu Isabella, nandilia wangu Isabella. Singizi nalala sinzuri sababu ya kununika. Chakula nakula sizuri sababu ya kununika.